Kwa sisi zote, hata kama viongozi wote, zote ya bonde la ufa, hasa. Na ulisikia huko kwa Bomas of Kenya, yuko wengine ambao walichagua viongozi ambao waende mbele. Na walichagua. Na hiyo safari ilianza kwa sababu pale Kenya ilifika, ilikuwa ya zilikuwa tumefika kiwango ya hatari. Kiwango ya AIDS ndio hiyo uliona rais na Raila wakafanya handshake na wakalete watu wao. Sisi kama chama cha KANU tulikuwa na unajua bado tuko ndani ya coalition na Jubilee. Na unajua hata sisi hapa kwa Kabarnet, kwa Baringo Central, kwa Baringo ile the other five sub counties tuliunga mkono the Jubilee coalition mpaka Mungu akatusaidia tukafaulu. Sisi zote. Lakini kwa Kenya kwa jumla ilikuwa na shida kubwa. Ndio hiyo uliona sasa BBI kakuja na watu wakatembea kwa kila pembe ya taifa letu la Kenya kusikia maoni ya wananchi. Ndio nini inawaumiza. Mazao ndio hii sasa ambayo tumefika hapa, ambayo ndio hii tunataka ma signatures. Na hii ma signatures na niko na furaha kwamba ile target ambayo wametupatia sisi kama Baringo tumefika na tunaendelea kwa hata tutapita. Wewe utasign sahi na mimi. Utasign mara ya pili. So imefika. Na kwa nyinyi ujue, leo ndio kusign kufungua mlango kwa IBC, kusema sasa mambo yako salama. Tumefika, walitaka 1 million vote signatures, tumefika sasa 3 million na kuendelea. Ndio sasa kufungua mlango to the next stage. Na ndio hiyo utaona civic education itakuja, watu watatembea na watawaonyesha ndani. Na nyinyi utaona na kusoma, lakini kwa sasa ukitaka kukupa kwa vitabu utaanza kupata ushindani. Na kama tunaletea hawa resources paka mashinani, kweli tunaweza kukataa? Kwa vijana. Kwa vijana. Tumeweka ndani ya BBI kwamba for goods and services 30% ndio ya vijana. Of revenue. So ukiona hiyo 10 billion, ukiona 10 billion, 3 billion ni ya vijana. To provide the goods and services. Na itaenda chini paka ward. So kama ward yako ikipata 200 or 300 million, 30% ni 90 million, karibu 100 million, ni ya vijana. So kama mimi, kama mimi ni wewe, nianze kujipanga. Inge kule sasa mnoni tubuhuk achoka na choke. Ujipange. Tafadhali. Unue maisha yako na jamii. Na yote iko ndani ya BBI. Iko ile tax rebate kwa ene ba kazi ambayo vijana wataanza kufanya 7 years tax rebate kwa biashara yako. Kama hata ndio pikipiki, kama ndio kuuza mauzo kwa kiosk, kama ni ya trading ya ng'ombe, yote 7 years. Wale vijana wetu ambao wako wameenda university, ambao wakimaliza university mpaka walipe hiyo loan, sasa watakuwa na miaka ngapi? Inde. Wajifanye kazi, they strengthen themselves, they enhance themselves miaka inde, alafu waanze kulipa.
kwa bei malipo madogo. Lakini I want you nyinyi wenyewe ushike kitabu na kusoma. So wakati nitaanza kusumbuka hapa baribo, oh boys. Ndoge ole ko ngoje die, age die vuma, mwana lebu. Kwa sababu sasa leo ni signature. Kesho tutakutana wapi? Mashinani. So hapo tunaenda paka mwezi ya ine au tano, mwezi ya tano ndio tutapiga kura ya referendum. Na hata mimi nimekumisi. Na ukuje na dada. Anyway, sasa yangu itakuwa mengi.